I didn't want shampoo. But your mini be. God bless. Say, you know, we are wounded. Nipopo. How hot are you? And I'm a day's ramma, saying, I'm a more into one any the form. But try. Paswana share, God bless it, but in media, and I'll be one simple. A foot to me. Miss Sakura was full. So we be full. But try, and not your biaka. Yes, I'm not coming, mammy. Bia bombeji, kulaki tuwa kulavese no bombeji. Abluwebi ya mikotila ni nchenzo. Otimidi ya babu mini mna mniebu. Mitilimu nina yukulu. Mikuskubai, minyebuku. Minafu fotula, minyebu nchile na metuwa. Ndiyema blika niye selami. Oh. Ja bless. Sayaguma wea uye hidi. Hidi nyanko pono. Awa hata suru hidi. Ena mede sirama. Senya memuwa. Wama unye nasuwa. Wama uyukudro hongo. Wama wangadini. Wama wabuafu ubibra umbe buwa wawadibeye sayajuma we. Yisi sayajuma we ya uye nide. Eye juma kesiye papapapapapa. Wadi ya medokobo wala mponchibini nina. Wanwana msa ijualimu. Ijualimu amesapwa ni mahulu ni masansu asa. Yungu sufini ni manu. Hey! Hey, Jabez Multimedia. Subscribe and like and share.